Ese bobero tiyomu na hulda alwarero umo kwange numusangafu bahongo basi yange nimbabo nende nimbano usangafu Nuhu tachaka kutano kwefe kulda alwarero na basa bambu huweme homani huweba seko nyasae uku turinda kwa turindro huwale nyanga arero Kwa mine mani hulame Mwami nyasae wale ungekulu nesialo Kuchamu monichao nuhu biro tiyomuno Kurinda kwa rero Watu wa mani, watu wa heki mababa Viravyo sivyo sivyo hatuzunguka mkutano kwefwe kuno nyolo kemea mvinyolo hirwa Sindwe Ulo mkenu efwe na wanari kuungira mweme re umuongo se akende vila hii Kuna hubiro tiyomuno ni ukwe vasa Utufuni hana mbao nkawo matakatifu Savi lako madidi kecho uruhuto mwana wa sikito mtumu efwe ya Amina Amina Asante Asante Yesu E, mkiyomuno dada Dendugu Abundi huwa ni huriano Dalu arero kwebasa nyasae Ukutunda kuya haturinda Na nukutachare Vere mpaka kweka leho ngefo official kwebuseho Kwebane muka nisa efwe Manji nabu kuruna umukeni Na umukeni siya hatu boga tu jumapili Handu kwanje shuguli shuguli chukuba nukuhola Mukeni manji nabu enehavi So vere mpaka kwebuse kukuloma lume hevi ruo ndevi umao. So ngaribisha sekretari wange dada Nagarita. Obore hova andu yuorele. Asante pastor. Kukwa vere nukuhihale kukuloma lume. Bandu vetu lea hurusia. Vere varusi chako eskari kilo chiviri. Mavere varusia paketi chidaru. Maragwe gori mchele kilo chidaru nende migati kari kiviri majani karimu majani mahongo kimya nende madimu haya gori chidaru alafu nde nyama chari kilo ndala ngorombwe Roshara wefu, binduwe bapo ke yako, so siri. Olo ndananga msomesi ya mwalimu abore. Sivinya kwa yambi yeso ni hapa. Sivu manjire mbwe mkeni kurenai. Mihandi manjire sababu adiari mbwe giving the blessed da. Mihandi mkeni ne havi. Hata matayo 29, maandiko kabola katio da. Lano, olo ndanande vindu vya dada abore, dada secretary, kadiari. Vindu vya nda hapo kia huu desk yange Hivya dada atajire ni Inyama ya bore yo Nende vindu vya ni list ya bore yo Wadiri Dada nyango vindu nge sani vino Vyombo vyode heraho Wari otula kire ni mbarisi anda hambere Kuvibo na hawa anosai Dada hatubo raho mahu wa kesani We bare muno tuesha la wefwe Ngandare nda kire mdare itako bifuda vihongo bibiri Nende vikombe Viruo Asinda la kasani mbola mbivu mao. Bifure viruo nda vele mbola mbwendete Saturday hulo vila kuna vande shere sande. Lakini hata ni mwenye sai. Nda heruha wangenga iri ambisa hu school yano. Ndete vio mbivu. Ne handi wako. Nda meida hengo hondala. Kutu tuesha sekitara vila sume rengo enyama. Enyame kilo ndala si yera. Ndete leo meida hengo hondala. Yosi banasi njira humkenu wefwe. Mwandi ike asi yao. Alafu anyango. Onyelaru nyora ho busi wa mwogu igori ndala. Bia biruwa ngambere mbore bia osi busi ye, ndee ngoho, ndee bifuri ya bihongo biri biruwa onyela nchore itasa. Chomu no dada. So, nanu ndaba saba, yungo luwe chango wa makulu maangu ngesuna, mbere saba mbochesa sayuga ya mevindi vya kutusaisa nga lukurukuti. Embo si umao hange, dada njuru hendete. Sawa, sawa. Dada nyango ya yulanga kabisa. Aba dada nyango ya lala ho. Hika nso naongo nyane njyo. Bashirika basi yangi. So, ise, officially basi yangi, mbo bero tiyo muno. Hanama bonyasa ya babe mani. Kulo berate nda gano sibo, ule mbo ulea heche mmonichangi na nyenye kiacho barikiwa. Na hulda alu arero, mbona makuwasikari uvi hava. Suruwesi msukuwa dongi sasa. Isembe resava mbo kuche kubukule yutsi. Baba niva ruo, kukiline kiline hengireyo. Kulo bera manjiro mkeni uicha, bishopu. Bishop no mwemere suwa ama kansa kefa kanonga mmanyire. Ngerimborereho yutsukada. Beke bahwani engira. So alafu pasta kidogo. Nanonga mwari ni mundu mere mahuwa kingoma.
Ndachire ndache kanisa refresa garindi rila. Ndanyore bari honde kesha. Mani bacha ho bobe ingoma ila ya deha. Ngorombo kuna ho la hurie. Kesha ya beri na uchusi ya mga? Kesha ya beri wa nani. Ana uma msome siyobone ndi. Haba. Ume shida. Efwe kuna yogana isa. Kuchana nunyola, kucho konyanga luhu anyola kibodi. Kibodi niyo yukune honyara. No wonder we are not able to hear because he is sending word to hear how come. Because in Kenya, in Ghana, are in Giremukanis, are in Giremukelesi. One hundred and twenty some footok. Katanga is in Giremukelesi. Hello, he sent him under the Mukakunda who has occupied Kanda. Funya in July, Numa. Because I will now. And he said, "Kanisa, you are not able to send them today." Because he has taken his to find a bookari Omukof. Omusiro kusira kusira yaga sasiro bitira mukozi. Hey, that wife must know me. I married the whole church marry. Mambo kuna ngo mundu stupid. Ukakunda ahweso kokuosi munda lani funyanga no kata abada hab. Obo babu kwarire kulo obo mbichi kale bosi buwere munda. Amalaka ababa. Anambo arani birimbo kele sene ya mudehe kosese ne senda mudehe. Kumbukula yani sendinge sida take me like I'm stupid yakulukulu rinde chuba she will know me today msachanga omaro mka kwa vere kwa donga mwalala kwa siboni kula yani anyango lupange se kumbukula ngoti ne msachanga hautebe emba kunda hegumula kata yande manotula mndalo kaso hengse bako munyumbo reka mbaka lwanyano baeko ekene ene injonga inda ajonga ni kweso muko ku kuosi yani sio hambo ndo kosesa o donga yesinga tese sinjonga nga kwani sende honyera nga machi na onewe honyera nga mabanga msachanga betanga ono buongo omri na tulera yatu ataka kata mulalo na bukule emba kuna tutemera mwachi mwasungu kumenya kuchoda ese Mimi, kombo ese. Mimi. Mba ofu nyamu mkutano kuhava honde mkutano bishop wefane chalwe juma, hurupa nganga luhu na mkaribisha. Nano ndu irevi ndu vino, nwe vina rende ya niremu kanisa mbwenda tusa. Nenda vende ndu ya ndu tusengo, uchiru nanda angiriso simuha msachanga kusaba. Otafunule ngo kwe chokule vare doa iruhe honge, ninda irava sinjiri bishop wefwe. Yeah, Or the Renan de Cabili Body, the whole barabar, a room run and that's a double Lamucansa, Bahola Maombi, Bahola Mira, that is Babo Revanami. Amaenda. Quanda Uko, and the Cotomia Cancer Un. What a letter excellent of Bomango. A room such as a hand and cancer and their canisa. And the minute and the new day. Hey, and the Uko. It's a kilo of Havana and Honey Bishop. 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 Ascending the diver and Radam Vadamires. Tabulumukunda, Mukunda, and where Okumbanda one is. Mwamaombi. Sakira lomu kasa adiabu kasa anga adaka yani ambu kule ndi msirungo bugeni buwengo ho. Mbo bishop. Ha? Minobi adu umengacho. Dabere fuwe mbire muno matamasido he. Dero nyangu uye ndinge ngoho ikonera. Ata nijua sikuli.
Bananga bechano musanga afsano nimwe tusiro kuhora ala le bintu ngabino biti. Adada nyango. Nda hangu ya ho. Ona kwa yu la dada. Dada kwa yesi. Trainer retreno. Edano bintu bya mala kula ku mesa yangi. Otyo muno dada. Emba basi chiwe kwewe. Nyasa cho muno kuba mano rete bintu. Eneba. Sangala anga muno. Ola ke sindu. Sicha. Engo honchore ta Jumapili churi. Eh. Abwa je. Ni churi eh. Sawa sawa, otio muno. Ni baraka nyangu. Mami echombo. Echombo ya. Uni furahisha. Oh. Ata Bishop bana huba. Eh. Bishop aruhu besim. Hello Bishop. Eh, orina. Wara hukanisa. Oh, otio muno. Rero si ngore ro hukanisa. Huri ah dada fulani ano dada formula la nye huri eh huri mu dala ri ina no ka kutuma mwana ye cha hubu kule hukansa o bishop otio muno ah nyasa ya hola mi ojisa kweli yorere eh bishop wa bale abu ari hukansa ana harina ndangamzi anwa muero dada pilipili aba sano pilipili no pilipili hao ita baba ita toto na orwandre bishop ya heta changa hangu da eh hano hangu Nabi la yo manyire mo. Mo bana benyanga kino bo digital ban. Nabi la yo msome sanie chatyo. Eh. Changa ba. Kizine gabi manyire edana yo. Ndawo. Eh, Pilipini. Mukeni ya hetar bu kanisao. Eh, kanisa ve changa. Eh, ukanza we kwa. Zerekere chachi seyo. Eh. Jo ari onda pikipiki akori irwano. Ulala ho mse. Cha, uite nayo murere pakano. Eh. Aya. Uja so bona munza mukeni. Eh baba ilala. Yemere sao. Sunanu, dada nyango, wabolo tunaono mchuringo hoina bao Jumapili. Ese kweba samuno. Kumanyire, engo honiri hoi itio, kenyo sinari ya nabano busanga. Bishop inolano, ite vi dahavu reka nisa lano vande bishop mwa. Kano so manyanga. Kini mawa keka nisa njio mkutana, ani shoshodi. Handino hora lele, kawuruguti. E kansa chindi sika hole binu gakwa hola binu. Nyo binaka ku orandu gobona. Omundu ngo eba mutumira ku kudayo se sefu ku kanisa. Murise, mayoro, murise. Pausa ngara bishop. Karibu karibu bishop. Bwana zikio. Amen. Yes. Mwana mkolongo. Ah. Hebu nichukue Biblia yangu hapo. Nyasaa chio muno kuombosa. Amen. Ah, karibu karibu karibu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mulivala muda? Mulivala mu. Yes, yes. Karibu karibu bishop. Unafanya kazi ya Mungu eh? Muna muna mkulundu. Muna muna. Karibu muda. Yote. Muruo. Ya. Ne kabisa no kubanyola wo. Ne basa na sai kugwe kumbo singiyo ityo. Sano bishop. So bishop nate hala. Hakwe basa ko nyasaye ko mukesa huya mukesa. Wewe bare. Kwa mine kusubire. Amen. Mwa nyasaye. Otyo muno baba. Ka ku saba ba ukoreranga. Ukusabire mba honye mukene wefwe akende bila iyo le narumulamu. Mani wa hola yakenda ya hola bila narumulamu. Kuhubiro otyo muno mulongi baba. Otyo muno nyasaye waloge kulne sialo. Nyono tuongoza utufuni hatukera ke bila i baba. Atupe injili inatukonya ituongoza maisha kefwe. Sabira kuma didi kole uruto mwana westa utumwe fwe. Mulongi atyo muno. Karibu bishop musala. Karibu karibu. Karibu karibu. Okay, mani bishop uluhayo lukendo. Lohayo lukendo lurei. Lakini mumanyire mbwe mirimo kya nasaye paka wetu se lazima ujukumike. Ndio maana niko hapa. Amen. Amen. Ndio maana nimefika hapa tufanye kazi pamoja. Amen. Amen. Mara hangi bandu bajonganga ni bole ku milima waheranga kujonga vindu vya nasaye. Lakini nangiyesha na maloko wetu sa. Umwe basi nasaye baba. Amen. Mwe kase mirimo kya nasaye. Amen. Jichire mbara murinde habari mbwe ngichire ku kanisa serekeresi. Ene ndabe changa o bishop. Karibu sana. Ndahola nangwe. Ni mufukiro hola nange okuchira ku mienendo ama okuchira ku ngira cha nasaye. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Okay, bishop. Efa kuri tayari. Yes. Kuri tayari. Nande kusanga. Kusanga re. Dada bosi wetu sire.
Basangafu. So for Blahe Shida and the Bishop Rava. Karibi Samuno, we were Bishop Wefwe. Uruwe Havimu Maisha Kefo Muno. Kame Somo and Mbe Changu and the Matatizo Munyumba and Dabere Ngandugu Wange. Hasunumu de Here Kanisa. Handinambu na Ninji Chahomu Kanisa Ndia Wavurabi Vina Manu Vechandobu Solobungi. Esenda Kusabombe Onde Kemberu Omwami. Onde Kumu Masayo. Hotega Nyumbange Masayo. Bishop Ngalui Chiroti. Eh. Bahulanga wina, dada wina. Sebananga dada anyango lupanga. Yes. Embosi ohula mira boro mwene wetu sya ebene bindu bichanga omubuli nyumba. Yuma nyumba yuma mu pandashuka embosi cho huko sana kosana mayumba. Lakini niwe tembelwa na asai na sana na malao byosi. Mbere sabambu okubema sigamo mani kutembelwa na asai hoshida yawe. Matemo na mangi, matemo na mangi. Ya. Yeah. Mani badongi ile kusubire. Ya. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, ni wakati mwema, wakati mtakatifu ambao tunakutana mahali hapa ni kwa sababu ya maombi. Na huyu dada wetu ako na shida katika nyumba yake Jehova. Hakuna maelewano katikati yake na bwanake Jehova. Na Baba Mungu wangu, tunaomba amani ipitao fahamu ya mwanadamu Jehova. Wacha ukaweze Baba kuleta amani katika nyumba yao. Mzee wake akuwe na tamaa ya kulisikiza neno lako. Na sifa, utukufu na heshima Jehova zitakurudia. Wacha mfano wa amani ukaonekane katika hiyo nyumba. Ukapatiane mpangilio ulio sawa sawa. Jehova, jire tukaweze kuliamini na kulitukuza jina lako. Wacha Jehova kerese. Utani? Utani yako? Kwa kisha sina? Yani eshida change, eshida chipetea munyu mbange onde, loku unja kama uli chule yungada, muna nicheka? Muna nicheka? Kurinde baki, kurinde mkeni. Mune bishop wefinda kubo orere. Utani yako, usinishida. Yani, anyangu lupanga, olwari chusu lulanda kudira hesi rombo ume domo ana. Suwa mbama, suri nipama. Anumba bishop pakwe podere sanga. Yani sinu ndimi sirubwana, usinishike bwana. Utaandira unasikia? Unasikia? Utanyasha lubuto bwana. Anyango lupa. Utanyasha lubuto lo Kristo. Unachukua bibi za watu mkikuja kwa mkutano da? Bishop, ba mtu elewa. Ah, mtuli elewa. Endaga no itubora bokuchoba na matemo. Na hivi hapa pare mbobo dinyo. Ndubi bwana. Wewe. Ewe manyiro utaade cha. Umeoa? Wacha kudanganya bibi za watu, umesikia? Tulia tafadhali. Wewe ndugu. Nyelo kutematema nda udonyere mbwa saa hii. Tulia. Haba kombo tulia. Unaoni bishop nie. Arure tele sana. Bishop nie humbora zina. Haba ni bishop. Bishop nie. Bishop nie humbora zina. Yani esenda e kanisa ni ade homo khasi mu khasi wange ko sene senda de homo khasi wange. Beri? Yeche ngene muriano mandas na ngengone jana mwange da. Ba mundu yelewa. Beri ulango. Mudira dile bakhasi ba bandu mwe bacha mwe kanisa da. Haba. Nano anyango lupanga sikiria. Siki teka resa mamundu yelewa otebulu panga odonga no kosa kuwa odonga no kosa kuwa mamundu yelewa imiram imiram bana utandi ro usinishiko nasikia wewe eh esuli jimu sama mama sikati no ni mkenda ni mwe podere sa bakasi baba ndu mwe kaje mwe kesi imiram hano mecha mundu na mungu kuna ngi tam mafi bwana mahande unaona mecha mwana mungu endi kabisa Yabiri rembo nevu wa mo bishop hapa kana. Yabiri rembo nevu wa mo ni abulo ebo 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 ya kwa. Bishop hane baka jambo. Onyo kundi utoni siwenjala. Nyasaye amadanga o magugu kosi. Nyumba ya mamu wa yoku choi kuhorra fasting. Majaribu tu. Tutafunga na kila kitu itaisha. Majaribu. Shida zote za hiyo nyumba zitamalizika. Itaisha. Unama ni shida choo. Sipitakuba kwa wasuwasi mwananu nga daicho mkeni mwe binati. Isaka si kolango mwezi. Nyasaye kolango kumbitra mwezi.